uamuzi ambao ulikuwa unaendelea kusomwa kuhusiana na kesi ya muungano wa NASA ambao ulikuwa kwa unataka kusimamishwa kwa uchapishaji wa karatasi ama karatasi zile za kura, na uamuzi umemalizika hivi sasa. Tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika sehemu hiyo, ni kuambua manake inaelekea kana kwamba uamuzi huo kulingana na vile ambavyo umetolewa, koti imeamuru tume ya uchaguzi nchini IEBC kusimamisha kuchapishwa kwa karatasi za kupigia kura katika nafasi ya urais. Mtazamaji, narudilia, koti ama mahakama kuu hapa nchini imeamuru tume ya IEBC kusimamisha kuchapishwa kwa karatasi za kupigia kura katika nafasi ya urais, na ile hali ya zabuni kupeana tena upya, ifuatilie tena upya ili kuhakikisha kwamba zabuni hiyo inatolewa kwa njia ambayo inayofaa. Kumbuka hiyo zabuni ilikuwa imepewa ni zabuni ya moja kwa moja kwa kampuni ya Al-Ghurair ambayo kwa tayari imeanza kuchapisha karatasi za viongozi wengine mbali mbali, lakini nafasi ya urais ndio sasa imeamuru kwamba isiendelee kuchapishwa na mchakato mzima uanze upya. Na ni taarifa ambayo labda nitaendelea tena, mahakama kuu imetupilia mbali ile kesi ambayo iliwasilishwa na mgombea urais Mohamed Abduba Dida. Kumradhi, hiyo sio ile, bali hii sasa ninazungumzia ni ya mahakama kutoa uamuzi wake. Na tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu bila shaka hivi sasa ni kuambua akiwa katika mahakama kuu ili atuarifu na kinachoendelea kujiri na mengi zaidi ambayo yaliweza kutolewa kutokana na uamuzi huu jioni hii. Nick, nadhani unanipata. Naam, naarifiwa kwamba bado tunamtafuta mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika mahakama kuu hivi sasa. Labda kukuarifu tu ni kwamba ni kikao cha majaji watatu ambao walikuwa wamekaa kutoa uamuzi huo siku hii ya leo, na kufikia hivi sasa inasema kwamba ni sharti mchakato mzima ule wa kutoa kandarasi ile ya uchapishaji wa karatasi za kura kupitia nafasi ya urais peke yake uanze tena upya, ikiwa imesalia siku 32 mtazamaji kabla ya Kenya kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa urais. Kumbuka uchaguzi unafanyika Agosti 8 baadaye mwaka huu 2017. Uamuzi unaashiria kwamba kutakuwa na kigezo kiasi, hatujui kitakachoendelea kufikia hapa, lakini tayari mahakama imeshatoa amri hiyo. Hebu sasa tuende moja kwa moja hadi kwa mwanahabari mwenzangu Nick Wambua, kama sijakosea, ambaye alimefuatilia taarifa hii katika mahakama kuu hapa jijini Nairobi. Nick, nadhani unanipata vyema kabisa, ni yapi ambayo umeweza kufuatilia kuhusiana na uamuzi ambao umesomwa kwa muda mrefu alasiri ya leo? Bila shaka Manzu, kama ulivyotaja, ni kwamba kwa sasa mahakama imeweza kutupilia mbali ama imeweza kutupilia mbali ile kandarasi ambayo ilikuwa imetolewa kwa kampuni ya Al-Ghurair kuchapisha karatasi za urais. Na Manzu, ni vizuri sana kutambua kwamba sio karatasi zote ama nafasi zote za wagombea ambazo kwa sasa zimeweza kutupiliwa mbali na mahakama, bali tu ni kwa nafasi ama ni kwa karatasi za urais. Na hivyo basi kumaanisha kwamba hivi sasa vile mahakama imeweza kuelekeza kwamba kwa sasa IEBC iweze kutupilia mbali ile kandarasi ama ni basi inafaa kwamba kwa sasa zile tu ama ile shughuli ambayo itaendelea ni kutapisha karatasi za nafasi zingine, bali sio zile za urais. Na hivyo basi kumaanisha kwamba kwa sasa shughuli hiyo itakatizwa. Lakini hata hivyo Manzo, ni kwamba wale mawakili wa tume IEBC kwa sasa wanasema kuwa watalekea katika mahakama ya rufaa, na hivyo basi ombi ambalo wanaendelea kuwasilisha sasa ni kwamba mahakama iweze kuamua iwapo basi shughuli hiyo kisimama kabla waende ama wakati watakapoenda katika mahakama ya rufaa. Iwapo shughuli hiyo itakaposimamishwa kama ilivyoelekezwa kwamba waweze ama waweze tena kuagiza ama kuomba ama kutuma maombi kwa wale watu ambao wanahitaji kuchapisha karatasi hizi za rais, basi waweze kutuma maombi na hivyo basi inamaanisha kwamba hao basi wanaomba ombi ili mahakama iweze kuamua iwapo basi shughuli hii itasimama kabisa, ndiposa waweze kusubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa. Na hivyo basi ni uamuzi ambao kwa sasa wanaendelea kuomba kutoka kwa mahakama. Kwa hivyo Manzu, kwa sasa ni kuwa kampuni Al-Ghurair haitaweza ama haitaendelea kuchapisha karatasi za urais katika uchaguzi wa Agosti 8 Manzu. Naam, Nick, labda katika mwendo wa jisazima lililopita nilikuwa nasoma taarifa za mbiu ya KTN na namna ambavyo walikuwa wakitoa ripoti yao
Jaji Odunga aliweza kunakili kwamba kwa upande mwingine na pamoja na jaji Joel Ngugi kama sijakosea pia walinakili kwamba ushahidi uliotolewa kutoka upande wa NASA kwamba wale wakurugenzi wa kampuni ya Al Ghurair tayari walikuwa wamekutana na Rais Uhuru Kenyatta kule Dubai, ushahidi ambao pia ulitupiliwa mbali. Ishara tosha hapa tuliona ni kana kwamba chama ama muungano wa NASA kidogo ulikuwa umeanza kuyumba yumba kutokana na uamuzi kuangukia upande wao. Tukasema kwamba labda huenda hali isiwe hivyo, lakini tukaahidi kwamba ripoti hiyo inaendelea kusoma. Ni mambo gani ambayo labda yamejitokeza katika mwisho mwisho wa ripoti hiyo ambayo aliashiria kwamba ile kandarasi ifutiliwe mbali na mchakato uanze tena upya, watu waanze tena kuomba ama kutuma maombi yao ili kupata nafasi ile ya kuchapisha karatasi za kupigia kura za urais? Na Manzu, wale ambao waliwakilisha kesi hii katika mahakama ambao ni Dado Alliance pamoja ama ikihusisha muungano ama muungano wa NASA, basi katika maswala ambao walikuwa wamewasilisha ni kuwa ripoti ambazo zilichapishwa na vyombo vya habari kwamba kuna picha ambazo zilihusisha Rais Uhuru Kenyatta akikutana na baadhi ya wakurugenzi wa kampuni hii ya Al Ghurair, lakini mahakama imeweza kutupilia mbali ushahidi huu ikisema kuwa hakuna ushahidi wa kutosha kwamba hawa ndio basi wamiliki wa kampuni hii ya Al Ghurair. Lakini bado swali ambalo labda mmoja huenda akajiuliza ni je, basi ni kina nani hawa ama ni kina nani ambao ni wamiliki wa hii kampuni? Lakini mahakama imeweza kusema kuwa pande hizi mbili basi hazikuweza kutoa ushahidi wa kutosha kwamba wamiliki wa kampuni hii ya Al Ghurair waliweza kukutana na Rais Uhuru Kenyatta, na hivyo basi kutupilia hilo kando. Na upande ule mwingine Manzu ni kwamba kuna swala ambalo limeibuka na ikisemekana kwamba IEBC basi ilifaa kuhusisha umma katika swala hili ama katika kuafikia lile swala la kufanya la kuweza kuafikia kwamba ni kampuni moja ya Al Ghurair ambayo ilifaa kuchapisha karatasi hizi. Hivyo basi wanasema kwamba kwa sababu IEBC haikuweza kuhusisha umma katika swala hili, ndio sababu kuu ama sababu moja kuu ambayo imefanya kwamba awangeweza kushikilia kwamba kampuni hii iendelee kuchapisha karatasi za upiga kura za nafasi ya rais. Hivyo basi ukisema kwamba ni baadhi ya mambo ambayo hayakufaa kufanyika katika tume IEBC, na hivyo basi kuwataka kwamba waweze basi kuomba kutoa maombi tena kwa watu ambao ama kampuni ambazo zinahitaji kuchapisha karatasi hizi. Pia kuna ombi ambalo liko limefanywa na upande wa Dado Alliance pamoja na NASA kwamba kampuni ya Al Ghurair iweze kusimamishwa kabisa katika kuhusika katika shughuli za kuchapisha karatasi za kupiga kura katika miaka ya baadaye. Hivyo basi mahakama ikaweza kusema hilo basi kwa sasa haliwezekani, bali kwa sasa lile ambalo lipo ni IEBC kwamba ina haki ya kuweza kutoa uamuzi ni kampuni ipi ambayo tunataka iweze kuchapisha karatasi hizi. Na hivyo basi ikiweza kutoa ombi kwa kampuni ambazo zinahitaji kuchapisha karatasi, pia kampuni hii pia ina nafasi ama ina haki pia kuweza kufanya ama kujaza nafasi hii ya kuchapisha karatasi. Kwa hiyo mazo tunalosubiri kwa sasa ni kuwa hawa wawili IEBC wanaweza na upande wa Al Ghurair wanasema kwamba wataenda katika mahakama ya rufaa hiyo ni kuanzia Jumatatu, na hivyo basi kupata uamuzi. Kabla wakati huu ufike, basi mahakama kwa sasa imeamua kwamba kuanzia sasa basi shughuli hiyo kuchapisha karatasi hizi iweze kusimamishwa. Kwa sasa hatujui ni vipi, manake bado uamuzi unaendelea kutolewa iwapo basi kwa sasa IEBC itaweza kutoa uamuzi tena ama kunradhi, kama IEBC itaweza kutoa tangazo sasa kwamba kampuni ziweze kujaza nafasi ama waanzishe tena shughuli ya kuchapisha karatasi za upiga kura wa rais. Lakini hiyo ni shughuli ama ni jambo ambalo tunasubiri kupata kwa sasa. Asante sana ni kuambua ukiripoti moja kwa moja kutoka mahakama kuu hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, hizi ni taarifa ambazo tunaendelea kuzipokea hivi sasa, zimekuwa zikiendelea kuanzia mwendo wa mchana wakati ambapo kikao cha majaji wanaendelea na kutoa hukumu yao kuhusiana na kesi kuhusiana na IEBC kupeana upya kandarasi ya uchapishaji wa karatasi za kura. Nafasi ya urais peke yake, mtazamaji, narudia tena, ni nafasi ya urais peke yake.
kura ama karatasi za kura katika nafasi zingine zimekuwa zikiendelea kuchapishwa. Nadhani kulikuwa na tarehe ambayo ilitolewa na zimeanza kuchapishwa. Nafasi ya urais sasa zimesimamishwa na IEBC imetakiwa na Mahakama Kuu kupeana upya kandarasi hiyo. Mchakato mpya ufanywe tena ili kila mtu apate kuhusishwa, ndio baadaye tujue ni nani ambaye atakayepewa kandarasi hiyo ya kuchapisha karatasi za kura nafasi ya urais peke yake. Asante sana mtazamaji, na kurejesha kwa mwanahabari mwenzangu Hassan Juma ambaye amekuwa akiendelea na kipindi cha Zilizala Viwanjani. Tukutane tena mwendo wa saa 12 dakika kama 15 kutoka sasa.